Mr. Deputy President, the problem that we have in this country is unemployment. That is the challenge that we have in this country. And there are only two sectors that has the potential of employing millions of Kenyans. These sectors is the jua kali sector and agriculture. Affordable housing is one of the key pillar that enables the jua kali sector to absorb millions of Kenyans by offering them employment. Mr. President, Deputy President, any government that doesn't invest in those two sectors, in agriculture and the jua kali sector, that government will not pass the test of time. The government of William Ruto and yourself, the Deputy President, because you are investing heavily in the jua kali sector and in affordable housing, where millions of jobs are created, I can assure you that the government of Kenya Kwanza will rule this country for the next 50 years because you are investing in the right sector that will take this country forward. Na mimi nafurahi kwa sababu tumesema juzi ile pombe mbaya ilikuwa inaharibu watoto wetu tumepigana naye. Imeenda mzuri. Imeenda mzuri. Sasa hata wamama wanasema wazee wanakuja nyumbani mapema. Na wanakuja wanatimiza majukumu yao katika boma. Si ndio? Si wazee watimize majukumu yao katika boma. Unajua karibu tupate shida kubwa sana na hasara. Hao watu wetu mambo yao ilikuwa imeharibika. Ilikuwa unakuta kijana na ameoa juzi mrembo mzuri, amekuja mlevi, mama amelala juu ya kitanda, kijana analala chini ya kitanda. Haiko boma hapo? Sasa mambo yanakuwa mzuri, si ndio? Na sasa ukiona hapa hii watu yote ni sober, si ndio? We want a sober nation. Kwa sababu hii kazi hawezi fanywa na watu ambaye wamekunywa pombe baya na wametumia madawa. Na this program of affordable housing itatusaidia sana kwa mambo ya drug and substance abuse so that our young people are busy and they have gainful employment. Na kwa hivyo hii program tutaendelea naye. Iko program tumeanzisha juzi inaitwa recognition of prior learning. Hiyo kwa lugha rahisi sana ni kusema nyinyi mafundi mnajua mambo mingi sana. Mko na ujuzi lakini wengine hamuna karatasi. Si ndio? Lakini mkiwekwa hata na watu ya diploma ya degree mko mbele. Si ndio? Kwa sababu mmejifundisha kazi. Sasa tumeanza program ya kusema nyinyi muende pale kwa polytechnic. Pale kwa Ministry ya Industry mfanyiwe mtihani. Mawe uweke kabiro, ikiingia unapita. Si ndio? Si nataka namna hiyo. Sasa hii madirisha mimi mwenyewe ni mtu ya kujenga, hii nimepitisha, iko sawa. Hii inaitwa French Widow, si ndio? Na imejengwa mzuri na ukiangalia ni kazi nzuri. Sasa hao welders hawa wanaenda pale, wanapeleka hii dirisha, wanachoma kidogo, wanapewa karatasi. Si ndio? Kila mtu apate karatasi. Kwa sababu hii karatasi itakusaidia kutafuta kazi. Ujuzi mko nayo, ile mlikosa ni karatasi. Sasa hii serikali ya William Ruto imesema mtu wako na ujuzi apewe karatasi ya kuwa thibitisho ya ujuzi wake. Si iko namna hiyo? Na hiyo ndio bottom up. Wale wako na ujuzi au kuna karatasi, apewe karatasi. Si ndio? Chairman, your board and the MD and your staff, I want to thank you. Because tulikuwa hapa and the progress I have seen, naona ni kazi nzuri, tunataka tuseme contractor, asante sana. Pia tumefurahi kupata watu wengi sana wamepata ajira hapa. Hii program ya affordable housing, na rais alieleza lengo lake ni mara mbili. One, watu wapate nyumba nzuri za kukaa. Lakini sana sana sikijengwa vijana wetu na wamama wapate ajira. Na kwa hivyo hii project tumefurahi sana. Ile report imesomwa hapa na governor ya wale wamama, ya wale vijana wamepata nafasi hapa ya kujitafutia di waweze kusomesha watoto wao, waweze kulea watoto wao. Tumeshukuru sana. And that is why this program is very important for this country. On top of providing
shelter, decent shelter for our people in accordance with the Constitution. It is creating employment for our young people. Na kwa hivyo ndio sisi tuko hapo tumekwama kwa hii program. Nataka niambie hao wajumbe asanti kwa ile mlitupitisha pale bunge. Sisi sasa yetu ni kuendelea kujenga. Na vile governor amesema tutaendelea kujenga manyumba hapa Embu. Mr. Deputy President, the problem that we have in this country is unemployment. That is the challenge that we have in this country. And there are only two sectors that has the potential of employing millions of Kenyans. These sectors is the jua kali sector and agriculture. Affordable housing is one of the key pillar that enables the jua kali sector to absorb millions of Kenyans by offering them employment. Mr. President, Deputy President, any government that doesn't invest in those two sectors, in agriculture and the jua kali sector, that government will not pass the test of time. The government of William Ruto and yourself, the Deputy President, because you are investing heavily in the jua kali sector and in affordable housing, where millions of jobs are created, I can assure you that the government of Kenya Kwanza will rule this country for the next 50 years because you are investing in the right sector that will take this country forward. Na mimi nafurahi kwa sababu tumesema juzi ile pombe mbaya ilikuwa inaharibu watoto wetu tumepigana naye. Imeenda mzuri. Imeenda mzuri. Sasa hata wamama wanasema wazee wanakuja nyumbani mapema. Na wanakuja wanatimiza majukumu yao katika boma. Si ndio? Si wazee watimize majukumu yao katika boma. Unajua karibu tupate shida kubwa sana na hasara. Hao watu wetu mambo yao ilikuwa imeharibika. Ilikuwa unakuta kijana na ameoa juzi mrembo mzuri, amekuja mlevi, mama amelala juu ya kitanda, kijana analala chini ya kitanda. Haiko boma hapo? Sasa mambo yanakuwa mzuri, si ndio? Na sasa ukiona hapa hii watu yote ni sober, si ndio? We want a sober nation. Kwa sababu hii kazi yawezi fanywa na watu ambaye wamekunywa pombe baya na wametumia madawa. Na this program of affordable housing itatusaidia sana kwa mambo ya drug and substance abuse so that our young people are busy and they have gainful employment. Na kwa hivyo hii program tutaendelea naye.